Hey, hello everybody. Karibu tena Swahili Nation Podcast. Niko hapa na vijana wetu wazuri kabisa. Bwana Kilahagazwe. Paul Justin. Kilahagazwe. Imekuwa kitambo sana ndugu yangu. Imekuwa siku nyingi. Yeah. Siku nyingi sana. Ila watu hawasikii hivyo kwa sababu kila wiki bado na release episodes. Yeah. Kabisa. How are you, man? Unaendeleaje? Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Kama unavyoniona, like sura yangu inaelezea kila kitu. Shout out kwa wale watu ambao wamekuwa na comment na for real. And by the way, kuna jamaa kani DM kabisa, yani kanifuata mpaka kwenye Instagram account yangu, kaniandikia ndefu sana. Anataka sawa, tumezungumzia umaskini Afrika, ila anataka tuzungumze chanzo cha umaskini Tanzania. Aka break down zile point, man. Tutashare na nyinyi, alafu tukaangalia namna tukaweza tukazungumzia. Hamna noma kabisa, noma kabisa. We can do that. For real. Fajul Mtisa. Mambo vipi? Poa za kwako? Njema kabisa. Uliupiga mwingi episode iliyopita? Piga mwingi sana. Glory to God. It's good to have you. What do you have to una nini cha kuambia ndugu zetu ambao wamekuwa na support, wana comment, wana share? Tunashukuruni sana kwa sababu hatufanyi hii kwa ajili yetu binafsi, tunafanya kwa ajili yako wewe unatazama. Hivyo unavyochukua muda wako kutusikiliza, lakini pia kucomment na kulike, it means a lot to us. Tunashukuru sana, tuendelee kwa sababu tuna mambo mengi mazuri mbeleni kabisa. Of course tutamani tuendelee kushirikiana na wewe kila tunapotoa video, so shout out to you and we love you. Come on somebody. Hey, salute to them. Yeah. The team is back, people. Yeah. Na leo tuna topic topic kada tutakwenda kuzungumza. Kuna vitu tunataka tushare leo. Hivi vitu tumevizungumza sana kwa Kiingereza na vipo pia kwenye page yetu, mnaweza mkaviangalia. Lakini leo nataka tuzungumze kitu kimoja ambacho ni vitu ambavyo mimi mwenyewe kwa kweli nifanya research na mimi mwenyewe nikavisema. Tunasema yani kwa Kiswahili unajua, kwa Kiingereza nasema three big fat lies ambayo sisi tuna believe about Africa. Yani unasemaje mzee, wewe unatafsiri basi? Labda kwa mantikio tuseme umesema three big big fat lies ambazo utafsiri hivyo ambazo usitume, yani kuna tuite uongo mtakatifu mtatu. Huwezi sema uongo mtakatifu mtatu. Hakuna uongo mtakatifu mtatu. Tuseme translate kama hivi, three big fat lies. How can you translate that? Tafsiri neno kwa neno italeta no, sema kwamba ni tuseme Mauongo matatu makubwa manene ambayo Afrika tunaamini kuhusu Afrika. It's easy as that. Mauongo makubwa matatu manene. Come on Paju, give me a vibe. That's Paju, according to Paju. Maongo makubwa matatu manene ambayo sisi wa Afrika tunaamini kuhusu Afrika. Ila mimi nitasema ni uongo mkubwa ambao sisi wa Afrika tunaamini. Sasa huo uongo uko mtatu. Hizo ndefu sana. Sasa nataka tuandike title moja, maongo matatu makubwa. Najaribu kuingamua ili waelewe. Basi wale jamaa wa Kiswahili wanahitaji ile nani, basata. No, sio basata. Bakita. Baraza la Kiswahili Tanzania, mtusaidie. Three big fat lies. Ambazo sisi wa Afrika tunaamini kuhusu. I would love this episode. Okay, kwa hiyo haya ni maongo matatu makubwa ambayo manene ambayo sisi wa Afrika tumeaminishwa kimsingi. Tumeaminishwa kuhusu Afrika. Nadhani umeshaona tayari tunaelekea wapi. Last episode tulikuwa tunazungumza kwa nini Afrika tunaonekana kuwa maskini, au kwa nini wa Afrika ni maskini japokuwa nchi yetu au continent yetu ni tajiri. Na sasa leo tunaendelea ile kwamba ule umasikini ambao tunauona, ulizungumza kuhusu mambo ya fikra, tulizungumza kuhusu mambo mengine ya knowledge na vitu kama hivyo, elimu. Na leo utapata kujua kwa nini tunafikia hatua ile ya sisi kuwa masikini japokuwa continent yetu ni tajiri kweli kweli. Lakini kuna sababu ambazo zinatufikisha hapo tulipo. Si sababu tu, kuna watu ambao wanatufikisha hapo sisi tulipo. Sasa ili tuweze kubadilika, in the last episode tuliongea kuhusu kubadilisha mtazamo wetu, kupata elimu,
kuondoa ile darkness ambayo ni ignorance. Yep. Sini hivi hapo kupata ile light ambayo ni knowledge. Yep. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa, kwa kukosa light. Kwa hiyo ili tuiondoe ile, lazima tujue tatizo liko wapi, lazima tujue uongo ni upi na ukweli ni upi. Sure. Tukishafahamu hivyo, basi tuna uwezo wa ku step outside na kufanya mabadiliko. Come on somebody, give me something. Yay! Oh! Okay. Swahili Nation Podcast, we're back. Okay. Kwa hiyo kuna uongo 3 ambazo niliziandika. Mimi nataka nizimention hizi uongo. Na tuone jinsi tutakavyofanya. Nilijua labda tunaweza tukafanya uongo mmoja kwa episode moja, uongo wa pili kwa episode 2, lakini tutaangalia, tutaanza na ya kwanza, after endelea kwa kadri itakavyoenda tutajua taishia wapi. Sure. Uongo wa kwanza kabisa ambao sisi wa Afrika tunaamini kuhusu Afrika unaitwa tumeaminishwa by the way. Tumeaminishwa. Na wengi tunazungumza hivyo. Unaitwa uongo unasema there is developed country, there's developing country, there's developed country and developing country. Yani kwamba kuna nchi ambazo zimekwisha kuendelea kwa maana ya hiyo developed country, lakini pia kuna nchi ambazo zinaendelea. Developing countries. Yes. Exactly. Nchi ambazo zinaendelea na ambazo haziendelea. No. Nchi ambazo zimekwisha kuendelea na nchi ambazo zinaendelea sasa hivi. Sasa utakuwa unashangaa kwa nini huu ni uongo? Ni uongo kwa mantiki, niweke nyama kidogo alafu tutatembea. Huu ni uongo kwa sababu ukitaka kuangalia sababu kubwa ya kuwa na statement hii kwamba there's developed country na hizo nchi zilizokwisha kuendelea unaweza kuzitaja. Ni zipi? Kuna Marekani, kuna China, sio hizo South Korea huko, UK, the Russia, sio France. Hizo countries zote zinatambulika kama nchi zilizoendelea. Lakini nchi ambazo hazijaendelea ni zipi? Kuna Tanzania. Nchi zote za Afrika, Afrika nzima hapo kenda na baadhi ya India kule, East Asia huko na maeneo mengine na Eastern Europe. Umeona? Kwa hiyo lakini ukiangalia unajua sijui nisemaje. Sasa hizi nchi ambazo zimekwisha kuendelea, mambo ambayo wamekuwa wanafanya kwa miaka mingi, wanafanya hivi. Wanachukua kile kidogo ambacho kipo kwenye nchi ambazo zinaendelea ili kwamba wajiendeleze wenyewe. Waendeleze uchumi wao. Waendeleze mali zao. Sasa maswali yangu mimi ni haya, kama wewe umeendelea, unajiita umekwisha kuendelea, kwa nini unakuja kwetu kuchukua kwetu sisi mali kwa watu ambao tujaendelea kujiendeleza mwenyewe? Maana kwamba the truth is hata wao they're not developed country. They are developing country. Ni nchi ambazo pia zinaendelea, kwamba zinatafuta resources na rasilimali ili kwamba waweze kujiendeleza wenyewe. Kwa mantiki hiyo unavyosema, kwamba ukweli sio kwamba kuna developed country na developing country. Ukweli ni kwamba sisi sote ni developing countries. Ila katika hiyo developing countries kuna matabaka. Kuna developing countries ambazo wapo pale juu kidogo, kuna developing countries ambazo wanajitafuta hapa chini, na kuna wengine wapo katikati kule. Hivi kuna nchi ambayo ishawahi kutoka kwenye developing country afu ikawa developed country? Of course, South Korea. Nchi yangu mimi. Kwa sababu South Korea miaka 50 iliyopita ilikuwa ni nchi masikini duniani. Hivi karibuni hapa. Miaka 50 tu. Miaka 50 ni mingi sana bro. Miaka 50 mingi sana. Sasa sisi mbona bado tupo developing country miaka 50? Yani nipo najaribu kufikia hivi huku Afrika. Hakuna hata nchi ambayo tusema kwamba ni developing country ikaja ikawa developing country. Hakuna hata moja. Na kuna vigezo gani ambavyo labda ndio twende huko ni waulize nini sasa. Kwa sababu huu ni mtazamo wangu na si lazima ukubaliane nao au upingane nao. Si lazima ukubaliane nao au ukubaliane nao. Si lazima ukubaliane nao au ukubaliane nao. Hiyo si jambo moja. Sio lazima upingane, upingane nao au ukubaliane nao. Okay. Sasa kama unapingana nao utatuambia kwa nini, kama unakubaliana nao utatuambia kwa nini. Point yangu ni kwamba hakuna developed country in this world. Kwa sababu hata hizo zinazojiita developed country ndio ambao usiku na mchana wanakuja kwetu kuchukua vitu ili wajiendeleze. Kwa mfano China wanatafuta Afrika kwa namna yoyote ili kwamba wajiendeleze wenyewe. Marekani hivyo, France hivyo. Kwa hiyo kimsingi sisi sote ni developing country. Lakini kwa nini wameweka hii? Wameweka hii ili kwamba sisi wa Afrika au sisi tunaoendelea tujione kama ni watu ambao tunahitaji msaada. Tunahitaji wao walioendelea watusaidie sisi na sisi tufike walipofikia. Lakini kimsingi sisi ndio tunawasaidia walipo waendelee kuwepo
na watakuwepo, yani, alafu sisi tuendelee kushuka chini. Mantikio wao wanatuhitaji zaidi kuliko hata sisi tunavyowahitaji wao. Exactly, that's my point. Lakini sasa hivi Waafrika nafikiria kwamba sisi tunawahitaji wao zaidi kuliko wao wanavyotuhitaji sisi. Kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya hii lie. Kwamba wenyewe wameshajitafuta. Ndio kuna Waafrika wengi wanataka kwenda, yani their dream ni to go to the US. To go there maybe to get green card. Kuwa citizen wa US. Kwa sababu wale jamaa wamejitafuta, wale jamaa wako vizuri. Kuna wengine wana sababu zao nyingine, lakini wengine wanasema natamani niende kule. Lakini kimsingi sisi sote na developing country. I want to hear your thoughts about that. Kwanza, unakubaliana na hiyo statement au ukubaliana nayo, na ni kwa nini? Kwa muktadha huo ambao umezungumza wewe. Kwa muktadha, wow. Kiswahili kizuri ese. Umepiga mwingi mzee. Bakita inabidi walipe maua yangu. Unajua siku hiyo tulikuwa tunazungumza episode iliyopita namna gani ambavyo fikra zetu zime nani. Yani kwamba tumekosa yale maarifa kufahamu kwamba ni kwa nini sisi tunaendelea kuwa maskini. Na siku hiyo nilizungumza kabisa kwamba kuna internal factor na external factors, ambazo hata hii kitu tunachokizungumzia hapa ni nini? Ni external factors. Kuna watu wamekaa mezani kwamba hawa watu tuna exploit kwa namna ipi. Wameleta hiyo huo mtazamo wakaupandikiza kwenye vichwa vyetu. Maana yake ni kwamba kwa sababu like unajua ulikuwa unazungumza hapo, yani nikawa nawaza kumbe okay, hivi maybe labda kuna process nyingine ambayo mtu anaweza kafanya, labda nchi katoka kuwa developing country ikawa developed. Lakini sijawahi kukisikia hicho kitu katika nchi za Kiafrika. Kwa na uhalisia uko wapi? Uhalisia ndio huo kwamba yani imetengenezewa ili sisi tuendelee kujiona kwamba tunafanyaje, tuna uhitaji. Kuna watu ambao tunahitaji, sisi ni watu ambao tunahitaji kuwategemea watu fulani ili waweze kufanyaje, waweze kutusaidia. Kwa nitasema kwamba sikubaliani na huo mtazamo kwa sababu wao ndio wanaotuhitaji sana sisi kuliko sisi tunavyowahitaji wao. Kwa sababu wao wanahitaji yani maintain ile sehemu waliopo, na wata maintain vipi? Then wanatuhitaji sisi ambao tupo huku chini. Lakini sisi tumeshindwa kutambua kwamba sisi tunahitaji kwenda juu, na tuna vitu vya kutupeleka juu ambavyo wao wenyewe wanaovihitaji, lakini ndio vile tumeshindwa sasa kutambua kwamba hivyo vitu tunavyo vya sisi kutupeleka pale juu, na wao waliopo pale juu wanahitaji hivi vitu tulivyo navyo sisi. Mwisho wa siku ndio hivyo tumeingangania ile fikra ya kwamba we are developing countries and we need help from what? From them. Kitu ambacho sio sahihi. So sikubaliani na huo uongo mnene mkubwa mmoja. Fajul, ngoja tusikilize kutoka kwa Fajul. Fajul yeye anawazeje kuhusu mtazamo huu na mawazo yake ni yapi katika hili? Fajul? Okay, kwanza kama kuna hiyo notion kwamba kuna developing na developed, basi Africa is still developed. Kwa nini? Kwa muktadha upi? Kama hiyo notion ingekuwepo hivyo. Okay. So, yes. Lakini kwa sababu we are all developing, maana yake ni kwamba Afrika na nchi zingine hazina tofauti. Kwa sababu kwanza Afrika ni nini? Afrika imecomprise nchi 54. Na kwenye hizo nchi 54 kila nchi ina rasilimali zake tofauti. Sasa kama hizo nchi nyingine out of Africa zinakuja kuchukua hivyo vitu Afrika, maana yake sisi ndo tumeendelea. Oh yeah. Do you hear that? Yani sasa huo ni uhalisia sasa. Huo ni uhalisia. That's the truth. Kwa sababu it's not the fact, the truth. Kwa sababu kama wao wangekuwa wajitosheleza na wangekuwa wanasema kwamba tumefika hapa kiuhalali, basi wangekaa kivyao develop hapo kwao, kufanya vitu huko kwao. Why are they coming to Africa? Means they are dependent to Africa. Wategemea vipo Africa. Manake sisi sasa ndo wafalme, kwa sababu sisi ndo tunawaweka hapo walipo. Kabisa. Right? Na nakubaliana na hiyo content. Manake tukiamua kunyang'anya na kuchukua vitu vyetu na kuvirudisha kwetu, manake wao watashuka. Kabisa. Ni uhalisia tu ambao upo. Right? Asa
haya mambo yameanzia miaka hiyo tangu na hiyo notion ya namna ya kuwageuza fikra kwa sababu ili mtu yoyote kutawala lazima ujione kwamba sijui niwekeje. Lakini ilibidi waanze kucheza kwanza na mindset zetu. Umeelewa? Ili tusifahamu tulicho nacho. Yes. Kwa sababu alipokuja mara ya kwanza lazima abadilishe, asikuonyeshe kila ambacho unacho ni cha muhimu, anakupa alternative ambayo ni ndogo ili uone kama kile ulichonacho sicho cha thamani, anakichukua yeye na kujinani yeye peke yake. So what I'm trying to say is uongo ni kwamba we developed right? Na developed and developing. We are all developing countries. Napenda kile ulichokisema. Yani wewe umeongeza kitu kingine. Umesema kwamba the truth is we are actually, yani sisi ni developed, tumekwisha kuendelea. Kwa kweli. Wao wanaendelea. Huo ni truth. Yani kama tukienda kwenye mantiki, kwa sababu wao ndio wanaokuja kuchukua vitu kwetu ili waendelee kujiendeleza. Sasa nani ameendelea hapo? Ndio ni kwa sisi tunavyo, ila tunashindwa kuvitumia. Ni bado hatuna ule uelewa kwamba hivi ni jinsi ambayo inabidi kuvitumia, lakini tunacho kila kitu. Yani we have everything. Kwa hiyo yani wewe umeungana na umeongeza nyama kwamba kikweli katika hii notion sisi ndio tulioendelea, kwa sababu mzee yani sisi nitoe mfano gani? Mfano wa kawaida ambao kila mtu ataelewa. Mfano gani nitoe? Kwa sababu mwisho wa siku basi kama Afrika tunaonekana sisi hatujaendelea, manake sisi ndio tutakuwa tuwafuate wao kwenda nchini kwao kuchukua vitu vyao kuvileta Afrika. Sasa angalia ndio. Ni kama bosi na mfanyakazi. In a sense kwamba bosi ndo anayetoa fedha za kuwalipa wafanyakazi. Si ndio? Kwa wafanyakazi wanamlipa bosi? Right? Wafanyakazi hawamlipi bosi. Yeah. Okay. Kati ya Afrika na nchi zingine, yupi ni bosi, yupi ni mfanyakazi? Kwa hapa wamebadilisha notion kwamba wao ndo bosi, afu sisi ndo wafanyakazi. Ila in reality, we are the bosses. We are the bosses. Wao ndo wafanyakazi. Because we have everything. Ambavyo wao wanavihitaji. Exactly. Unajua ukifikiria, yani unajua ninaichukia sana hii statement ya developed and developing. Yeah. Ndio maana sasa hivi unakuta kwamba sisi tunaenda kuwaomba, na unajua tunaomba nini? Tunaomba hela. Misaada. Tunaomba hela, alafu tunatoa mali asili zetu sisi ambazo ndio utajiri wa Afrika ili tupate fedha ya makaratasi. Na it's a shame kwamba hela nyingi za Afrika, hakuna nchi ya Afrika ambayo inatengeneza hela wenyewe. Unajua hela yetu inatengenezwa pia nje. Hela nyingi za Afrika zinatengenezwa German, zinatengenezwa France, zinatengenezwa nchi za nje. Hazitengenezwi hapa Afrika. Na sisi maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wao ndio wanao control uchumi wetu sisi. Kwamba wakiamua kutengeneza chacho watatengenezea. Nyingi watengeneza. Wana control uchumi. Sasa sisi leo ndio naenda nasema bwana sisi ni developing country, tunataka tuendelee, mtusaidie misaada. Misaada? We are the developed. Kwa sababu vitu vyote tulivyonavyo tunaweza tukaviamua leo tukabadilisha hii continent. Yani kama tuna uongozi bora, kama rushwa haipo, kama kila mtu anachukua wajibu wake kufanya kazi aliyoitiwa kila mmoja, hivi vitu tulivyonavyo Afrika vinaweza vikaendeleza Afrika kwa the great nation. Ndio maana PLO Lumumba alisema hivi, alisema kwamba the division of Africa is the business to them. True. Kwa sababu akasema kwamba unajua the beginning, ngoja nikupe kisomo kidogo. Unajua the beginning of capitalism. Capitalism unajua ilianzeje? Wakoloni walivyokuja, wale wa Portuguese walipokuja Afrika kwa mara ya kwanza, waliwachukua black people, watu weusi. Wale watu weusi ndio walikuwa ni capital. Capitalism ilianza na slavery. Slavery ndio iliyoanzisha capitalism. Na first capital ya ile slavery ilikuwa ni watu weusi. Wale ndugu zetu waliochukuliwa Afrika wakapelekwa huko. Kwa pale ndio capitalism ilianza. Leo sisi tunashabikia capitalism, kuna USA ni capitalist countries na sisi tunatamani hivi na hivi, lakini kimsingi ilianza na jasho na damu. Watu wetu sisi waliuzwa, ndio ilikuwa ni the first capital. Kwamba na mtu mweusi, watu walikuwa wanapigwa mnada mzee. Yaani unapigwa mnada kama siku hizi tu unavyouza wachezaji wa mpira, ila sisi angalau ni nzuri, lakini mtu nauzwa yani mtu kama huyu senti 2 au jamaa na misuli mingi mizuri kama Mika huyu utapata $1. Poa hapo utapata senti 0.5. Hapo tunakupa tu, hatukupi hata senti 0. Yani ulikuwa ni bwana wewe ukiangalia ni capital.
Hivyo ndivyo ilivyoanzisha. Yani tokea mara ya kwanza. Na hao black people leo, Fajul, ndio walio transform nchi ya US. Yeah. Ndio walioleta mabadiliko kwenye hizo nchi za nje. Yani nchi la US imejengwa na black people. Yeah. Black people kama slaves walitolewa Afrika wakapelekwa kule. Ndio waliojenga ile nchi. Ndio waliotengeneza ile nchi. Yale mambo yote ndio walikuwa wanajenga kule mashambani, maeneo mbalimbali walikuwa wanajenga every single day. Watu wetu weusi. Ukiangalia hii notion inayosema si developed country, developing country, it's a big fat lie. Yeah. Ni uongo mkubwa, mnene na mpana ambao wa Afrika tunapaswa tusiuamini. Na hii niambie hivi, kama wewe unapingana nami, naomba nikwambie inachofanya hii ni psychological warfare. Yeah. Yani kuna kitu inakwambia kwenye ubongo wako kwamba wewe una developing tu, wale developed au unahitaji msaada. Ndio maana leo una watu au una viongozi ambao hawaamini katika potential ya Afrika. Yani mimi nawaza hata kwa nini unakuwa kiongozi wa Afrika kama huamini katika potential ya Afrika. Yeah, true. Kwa sababu kama huamini, ndio tunaona matokeo yanayotokea kwenye nchi nyingi za Afrika. Umeona? Kwa hiyo ndugu zetu, mtuambie pia na ninyi mawazo yenu ni yapi kuhusu hili jambo la developed countries na developing countries. Nitakupa tu mfano mwingine wa haraka haraka kwamba nchi ya Niger, ninasema hii sana, nchi ya Niger, 40% ya umeme ambao uko Ufaransa inatokana na uranium ambayo inatoka Niger. 40% ya umeme wa Ufaransa, lakini ukienda kule Niger zaidi ya 83% watu hawana umeme. Sasa nani hapo ni developed? Yule anayetoa, yani kwa sababu yake wewe, kwa sababu yake yeye ndio wewe unaendelea. Yani kwa sababu ya Afrika ndio Ufaransa inaendelea. Ndio maana sasa hivi Ufaransa wamepanic. Sababu wanaona Waafrika wameshaanza kugeuka, wanaenda si Russia, si wanaenda China, wanawaacha wa Marekani, wameanza kupanic. Biden miezi michache iliyopita ameita US African Summit. Ufaransa ameita juzi hapo, walikuwa na summit Ufaransa. Wana panic kwa sababu wanaona kama hawa jamaa kama wameamka na wanafanya usiku na mchana, wanahakikisha kwamba Afrika isiungane, kwa sababu the division of Africa is the business to them. Afrika inapokuwa imegawanyika, ambapo watu tuna umoja, kwao ndio mafanikio, kwa sababu wanaweza wakaja wakateka advantage na each country. Yani wanaweza kaja wakateka advantage na Congo, wakateka advantage na Rwanda. Ila kama ni Afrika moja, tazama hey, okay njoo, unataka useme nini? Hawezi take advantage. Leo namkuta mtu kama Ufaransa, yuko Niger, yuko si Mali, yuko Burkina Faso, si yupo wapi hizi Senegal, si yupo kwenye hizi nchi zote zinazoitwa francophone. Huko ni Afrika tuna francophone, na anglophone, tuna nini? Sasa hivi tutakuwa tuna Chinaphone inakuja. Hawa wote hawa wanataka vitu kutoka Afrika. Kwa hiyo nchi Afrika inapokuwa imegawanyika hivi vipande 54, wanatamani iwe hata vipande 100. Yani wanatamani, na wanazidi kugawanya Afrika. Ndio maana leo Sudan yote imeshagawanyika na kule wanapigana. Nigeria sasa hivi wanataka wagawane jamaa. Wanataka nyinyi Islamic State mtakuwa nchi yenu, sisi huku. Kwa sababu inavyogawanyika hivyo, wenyewe ndio wanakuja, wanafanya hizi contract za kipumbavu, za kijinga kabisa, kuchukua vitu kutoka Afrika. Nani ni developed, nani developing? Anyways, unaongea mpaka unamaliza vitu vyetu kichwani. Like we want to be your audience then. I want to be your audience too, my brother. Unajua nilikuwa nataka nikazie hapo. Umezungumza neno zuri tu hapo kwamba kwamba ni psychological war. Yeah. Kwenye system ya elimu, yani toka primary utaenda sekondari, hivyo ndio tunavyofundishwa mpaka chuo kikuu kwamba sisi ni developing country. Ni mbaya sana. Yeah, ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Walimu msifundishe hivyo. Msifundishe wanafunzi kama nipo tunazungumza hapa afu nipo najipicha mimi mwenyewe the way how I believe like our country. Yani najiona kabisa like oh man. Yani hivyo ndivyo tunakuwa tunaamini hivyo. Nipo najipicha tena when I'm becoming a reader na hii notion. Come on. Yeah. Kabisa. Yani hizi kitu kingine ambacho nimekigundua juzi kati hapo nilibahatika kuhudhuria seminar moja hivi. Ya kuna watu ambao walikuwa wametokea Netherlands. Wale jamaa wanajua historia ya kwetu jamani. Wanafahamu kila kitu, hata vitu vingine hata unakuta mtu mwenyewe ufahamu. Yani wanajua kila kitu. Si wana interest.
yani kila kitu, yani zaidi hata vile sisi tunavyoifahamu Afrika, wanafahamu. Wewe unadhania kwa nini mtu akiwa anafahamu vitu anataka kumuondoa? Hapo sasa. Kwa sababu wakishaona kwa mfano kama sisi tunaopiga kelele, hawataki hii knowledge iende kwa watu. Hawataki. Kwa wakishaona watu wanafunguka, wanasikia, wanachukia, hapo viongozi wetu na serikali yetu lazima mwe mnafurahia mambo tunayofanya. Na hadi mwe mnatusupport. Sababu haya ndio mambo ambayo viongozi wetu na serikali zetu inabidi waambie watu, wananchi wake. Kwa nini leo wewe ni mwalimu unaenda darasani unafundisha kwamba sisi ni developing country, sisi ni kati ya nchi masikini? Nani kakwambia sisi ni kati ya nchi masikini? Sisi wenyewe tunafundishana hivyo, ndio maana unakuza vijana au watoto ambao wanawashabikia sana wazungu. Mimi nachukia sana ninapoona watu wanashobokea wazungu. Kabisa nachukia. Yaani unaweza kukutana na binti mzuri kabisa, mzuri mwaweza, nataka niolewe na mzungu, hakuna baya lolote. Lakini kuna ile namna ambayo tunakuwa yaani kuna ile yani unasema mimi wa Afrika hastaki wa Afrika. Mimi nataka kwa nini ukuzaliwa mzungu basi? Sio mbaya kutamani kuolewa na mzungu, ila ile mindset ya kwamba nataka kuolewa na mzungu kwa sababu yani ni mtu wa juu sana kuliko Mwafrika. Usio kama unatetea jimbo lako mzee. Mpe maki basi mama. Mbona unamuonea ndugu yetu? Nasema changamoto ni kwamba walimu wa sasa hivi na waliotufundisha sisi na wao walikuwa wanafunzi. Na wao walifundishwa hichi ambacho wanafundisha wanafunzi wengine. Kwa yani sasa source, yani huu mzizi sisi tunaukatia wapi? Huu mzizi tunafanya hivi. Walimu wote wa Tanzania waitwe kwenye semina. Ziwepo semina za wilaya, sio za mikoa, ziwepo semina, sio semina. Hao walimu si wanafundishwa? Watu si wanafundishwa pia. Issue sio walimu, issue sio walimu. Issue ni mtaala. Ubadilishwe. Ni kweli. Content. Hiyo ni content. Yaani issue ni wabadilishe mtaala. Watu wanafunzi waanze kujua zaidi Tanzania na mabara ya Afrika zaidi ya hayo mambo mengine. Unajua hicho unachosema ni sahihi sana. Sasa wewe mtu shuleni unasoma kuhusu nchi za nje zaidi ya nchi yako. Ndio maana watu wengi wanataka tu kwenda nje. Sababu watu wengi hapa wanajua Marekani kuliko nchi zao wenyewe. Fundisha historia za Tanzania, fundisha vitu vya Afrika, fundisha vitu vya humu ndani kwamba mtu anakuwa anasema nataka nibakie hapa nifanye ABCD. Fundisha uzuri, ubora wa Afrika. Forget about uzalendo, mali ghafi na vitu ambavyo tuko navyo. Sio unauzauza tu nchi kiajabu ajabu. Hivi ndio inasababisha tuwepo kwenye situation ambayo tuko sasa hivi. Sababu watu hawajui kabisa nchi yao. Yaani leo sisi watu wanasikiza hapa wanashangaa sababu Tanzania tuna utajiri wa namna hiyo. Yes, unao. Na hii nchi unayokanyaga. Mimi nisema hapa Tanzania, kila Mtanzania ilibidi awe milionea. Kila Mtanzania kwa utajiri ambao uko hapa Afrika na hapa Tanzania. Uko sahihi. Na kuna nani yule ali take over anaitwa nani? Eliza yule. Hebu imagine. Hivyo umeona shule yake kwanza. Can you imagine? Umeona shule yake? Ana shule moja nzuri sana. Tena kaifungulia huko kwao kijijini kwake huko. Watoto wanapata elimu nzuri. Hebu imagine. Na wewe jamaa ni mfugaji na ni mchimbaji tu madini. Umeona? Sasa madini vitu yani ambavyo vipo ndani tena eneo lake. Na yeye kwa uzuri alisema hivi, yani hii pesa itakaa hapa mtaani kwangu. Utaenda kuzalisha hapa wasomi na wasomi. Watu wataanza kuhangaika. Can you imagine watu kama hao wakipatikana 100? Hayo ndio tunahitaji. Uzalendo wa namna hiyo ndio tunaohitaji Afrika tusipoamka na kujua kwamba sisi sio vilaza. Sisi sio watu ambao tunafukuzia tu wazungu. No, wazungu ni wanao tufukuzia sisi. Unaona kuna wazungu wangapi hata hapa Tanzania? Wa China, wa Marekani, wa Jerumani, wa Faransa, wa Russia, wa Kongo. Sio wa Kongo. Wazungu wa namna yote. Kuna mtu aliniambia hivi, alisema alienda Kongo. Kuna msitu mmoja mkubwa Kongo una mali nyingi. Katikati ya ule msitu kuna Wachina wamekuwa wanaishi miaka mingi. Miaka zaidi ya 50 wanaishi pale, na watoto wao wanaishi. Yaani kuna private jet zinashuka kwa China zinawaleta hapa. Hawa watu wanasoma kule China afu wanakuja. Yaani kuna community iko pale. Na hamna mtu anajua. Fikiria wanafanya nini pale. Fikiria wanafanya nao hawapo tu huko, wapo huku Tanzania. Ukienda wako wengi, ukienda huko sio kwenye migodi ya madini, ukienda sio huko nini, wapo kila mahali. Yaani jamani, hizi nchi zetu kwa utajiri uliopo Tanzania, nikwambia ukitaka kujua utajiri upo Tanzania, waangalie tu viongozi. Angalia viongozi. Angalia utajiri wao. Na vitambi ni. Wengi hawaonyeshi kwenye Forbes. Ila angalia utajiri wao. Pale ndio unajua kama utajiri upo hapa Tanzania. Kabisa. Ndugu yangu utajiri upo hapa Tanzania. Kabisa.
tunaohangaika ni sisi wengine. Na tusipoamka na kuwatetea watu wetu, kufanya kazi kwa ajili ya watu wetu. Yani mimi sijui kwa nini mtu yani una furaha gani wewe kuwa bilionea mmoja kati ya masikini milioni 60. Furaha iko wapi? Yani wewe unapotembea kila mtu furaha iko wapi? Kama yani wewe unanyonya, nikwambie, mabilionea wanaowafahamu wa Tanzania, yani hao sio hata matajiri. Kuna matajiri wapo hapa Afrika ambao yani mtu yote ajue. Ya kabisa. Watu wanampunga na uwezi kufahamu, uwezi kujua. Sababu mpunga huko duniani kote. Uwezi kujua, wapo hapa. Sasa ndugu yangu, wewe utakufa, hizo pesa yani sijui nisema ni heli. Ni heli uokoe maisha ya watu ambao wanahangaika kwenye nchi yao. Watu wanakufa hawana chakula. Wewe una mamilioni ya fedha, yani mtu anakula amekalia pesa. Yani pesa ndio kiti. Hapa Afrika, hapa Tanzania. Wapo wengi. Moja. Maana hauna hata hofu ya Mungu. Unajua Mungu anaishi. Anyways, guys, serikali tuwakazie serikali kuhusiana na mtaala wa elimu. Yes. Wakachange. Ni kweli. Vijana tunakuwa tunajua sisi sisi hatuwezi, yani hatuwezi. Unachosema ni sahihi. Mimi nimesoma Korea nimesoma, mimi naifahamu historia ya Korea A to Z. Unajua kwa nini? Kwa sababu madarasa ya historia Korea, oh my goodness, yani watakufundisha wale jamaa wanajua nchi yao, wanapelekwa kila maeneo. Wanafundishwa kila kitu, vitabu vyao vingi ni historia tu ya Korea. Hata mifano vile vitabu wanayosoma nini mifano yao. Sisi unaweza kukuta si John, si nani, si Paul, majina yao ya ajabu. Ila hivi vitabu vyetu inabidi viwe na majina kama ya Kilaagazwe, alipotoka Kariakoo, akaenda si wapi. Haya ndio vitu ambavyo ila si New York City. Mitaala si jinsi ya kutumia the washing machine. Hatuna hata washing machine hapa. Mtu anajifunza jinsi ya kutumia washing machine. Microwave. Watu wanatumia makaa. Watu wanatumia kuni. Uhalisia upo kwenye elimu. Ni kweli. Anyways guys, tunashukuru sana. Nadhani tutaendelea na episode nyingine kwa wakati mwingine, kuendelea na point ya pili. Kwa hii tuambie kwenye comment section mawazo yako, tuambie yale unayofikiria, alafu itakuwa burudani sana. Kumbuka hii ni episode ya Mauongo, Matatu, Makubwa, Manene. Tuliambiwa kuhusu nini? Kuhusu Afrika. Na leo tumezungumzia uongo mmoja. Mauongo mawili yamebaki. Yanakuja haya. Bomu yanakuja. Welcome to Swahili Nation Podcast. Out of here.